been forced to vacate their homes due to the raging floods occasioned by heavy rainfall. According to Kirinyaga County Commissioner Hussein Allasow, residents living in flood-prone areas in Mwea have been asked to relocate to higher grounds for safety. Familia karibu zaidi karibu familia 2000 wameweza kuadhirika lakini hakuna wale wako ambao kwa kambi la wameweza ku wengine wametoka baada maji kusubside wameweza kurudi makwao lakini kuna watu wachache ambao bado wanaishi na majirani yao na pia katika na familia wengine na hao bado tunaendelea ku monitor na pia tunaendelea kuwasaidia. Tunashukuru sana pia shirika ya Red Cross. Tumeweza kufanya kazi kwa karibu sana. Wameweza kusaidia na kuchunguza zaidi hao ambao wamedhirika ni sehemu gani watu wangapi hao ndio wameweza kutusaidia kufanya assessment zaidi. Watu ni wengi lakini sasa tuseme wale watu ambao maisha yao imeguzwa kabisa na haiwezi endelea ile kwamba tunahitaji usaidizi wa kabisa kabisa wanafika mpaka 700 kwenda juu na leo tunataka kushukuru Fortune Sacco sababu wamekuja kwa jia mzuri. Ni kweli hawezi guza kila mtu. Lakini hiyo 200 shirika lingine likuja liguza wengine tukisema ni kwenda hivyo tutakuwa tumesaidia watu wengi zaidi. Kwa hivyo tunataka kusema zile mashirika zote zilete corporate social responsibility kwa Red Cross tufanye kazi pamoja na tunahakikishia tutaweza kufikia wale watu wameathirika na maji. And our objective is that we help them with food items so that someone can get something to eat. That's why we're here as a family and we are asking those that also can come in and support, they are free to do so because we will not be able to cover every area in this region, but we'll do our best so that we see how we can be able to extend that support to areas that are affected. From here, we want also to go to a place called Mahigaine so that we can also extend the same support as a family to those that have been affected. So as a family of Fortune Sacco, we're here to assist those that have been affected, and we're very sure that those families that have been affected and through the help of the Now the national